Huku katiba ikisema kwamba halmashauri ya mpito itahudumu tu kwa kipindi cha miaka mitatu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Kinuthia Wamwangi alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu utekelezaji wa katiba kujaribu kuishawishi iongeze muda wa kuhudumu. We have written and said we want 800 million to carry out the whole process up to registration. And that's only for the former county authority, former local authorities. Since we came into this existence, we have never been given operational money. Wamwangi aliwaomba wanachama wa kamati hiyo ipe halmashauri yake muda zaidi wa kuhudumu kwa sababu hajakagua mali yote na madeni ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Lakini wanachama wa kamati hiyo walitilia shaka sababu za kuipa halmashauri ya muda zaidi wa kuhudumu na kuitaka ieleze hatua ambazo imepiga tangu ingia afisini. One of them, through the Council of Governors, as he has said, has expressed its stand that by extension of your time limit, it will imply we are delaying and prolonging the process of transition. So how do you actually want to convince us that if we do that, we will not be seen to be fighting devolution? And I think the Jubilee government does not want to be part and parcel of mutilating the constitution. We want the constitution and the players and the agents to take their job seriously in whatever they are given. When you talk about decentralization, unless it is managed and managed very well, it eventually comes to stall and people always revert to where they came from. So maybe I can ask my home representative, Mr. Gekaria, to probably change his mind and agree that even if it's 1 year or two, I should finish this work so that posterity will remember me. Wabunge hao pia walikatalia mbali uchapishaji wa mswada wa marekebisho ya katiba katika bunge la seneti wa kutaka muda wa kuhudumu halmashauri hiyo uongezwe. Kevin Washira, Darubini Channel 1.